Jina langu Hashir Haji Hamisi, ni mfanyakazi katika kampuni ya MAP ambayo inajishughulisha na ufugaji wa kuku wa mayai. Nipo hapa toka kampuni imeanzishwa hii na mpaka hii leo naendelea na shughuli hii ya kuwashughulikia kuku wa mayai. Na katika ufugaji wetu wa kuku wa mayai katika kampuni hii tunatumia mfumo ya kisasa. Sisi tunatumia nikeji. Kuna mifumo inaitwa nikeji ambapo sistimu yake inajitosheleza kila kitu, yani kutoka chakula, ukusanyaji wa mayai, maji mpaka kukusanya mbolea, zote zinatumia mfumo ya kisasa, yani mashine. Kwa hiyo nikianza kuelezea katika mfumo wa kuwapa maji kuku, yani tunatumia sistimu ambayo maji kutoka kwenye kisima, lakini huwa hatuwapi maji moja kwa moja kutoka kisimani. Yaani maji lazima yapite kwenye mashine maalum ambayo ni filter tunaita. Ambayo maji kwanza lazima yachujwe ndio tuwape tuweze kuwapa kuku. Na tuna tanki la lita 2000 ambalo leo hilo tunatumia katika kuwapa maji ya kawaida ni kuku wetu. Ikitokezea labda kuna chanjo au kuna maradhi yameingia, tuna tanki jingine dogo la lita 500 ambalo hilo tunalitumia katika kuwapa chanjo hadi. Kama nilivyo eleza na ndivyo katika sistimu hii ya maji, na kama mnavyoona katika video hii, ni hivi ndio njia ambazo tunazotumia katika kuwapa kuku maji. Yani kuna nipple katika kila ni keji, ambayo kila keji moja kuna nipple yake ambayo kuku wanatumia kupata aidha maji ya kawaida au kupata dawa au chanjo. Katika njia nyingine ambayo katika system nyingine tunatumia humu ndani katika nyumba hii ya kuku, kuna system ya ukushanyaji na ukotaji wa mayai. Hatutumii mikono katika kukota haya mayai. Kuna system maalum ambayo kama mnavyoiona hii ambayo inafanya kazi ni wenyewe, ambayo kuna mikanda maalum ambayo inavuta mayai kutoka katika kila keji na inasogeza kwenye mashine maalum hii kama mnavyoiona, ambayo sisi hapa ni tuko mbele, ambayo tuna collect mayai, tunayapanga kwenye tray, ni kushusha chini tu kwa ajili ya kuenda kwenye kwa wateja. Kwa hiyo katika system ya kukota mayai tunafanya mara mbili kwa siku. Tunafanya aidha asubuhi saa 3 au saa 4 na saa 9:30 au saa 10 ndio katika system yetu ya ukotaji wa mayai. Kuna system nyingine ambayo tunatumia ni system ya kuingizaji wa hewa safi ndani ya nyumba ya kuku na utoaji wa hewa vumbi katika nyumba ya kuku. Katika uingizaji hewa ndani, hewa safi katika nyumba ya kuku, kuna kama mnavyoona hizi zinaitwa rejeta. Utaona ni kama maboksi tu yamekaa, lakini zinaitwa rejeta, ambazo hizi zinatumika kuingiza hewa safi kutoka nje, yani ambapo kama unavyoona maji haya yanomwagika, haya maji kuna humu ndani ya rejeta kuna kama wavu. Ukiacha haya maboksi unaona nje kuna kama wavu. Wavu huu unatumika kuchuja, yani na haya maji yakiwa namwagika, ambayo kama hewa tayari inavutwa kutoka ndani, kutoka nje kuingizwa ndani na mafeni yale kule mnayoyaona, maji na hewa yoyote chafu inaganda katika wavu kwa kupitia mfumo wa maji, na inaweza maji yanaingia kwenye hose tena chini. Kwa hiyo hewa inayoingia ndani katika nyumba ya kuku ni hewa safi tu, haingii hewa chafu. Na kuna madirisha haya hapa kama mnayaona ni meusi haya. Madirisha haya tunayatumia wakati labda umeme umekatika na ndani kumetokea hitilafu yote ya mashine, ndani ni giza, system nyingine zimekataa. Haya madirisha tunatumia kuyafungua kwa mkono, yani yanasaidia kuingiza hewa ndani. Pia kuna mafeni kule kama mnavyoona, mafeni haya yanavuta hewa kama mnavyoona, kule ni nyuma, huku ni mbele. Kwa hiyo mafeni yanavuta hewa kutoka mbele kupeleka nyuma. Kwa hiyo mafeni yanasaidia kusambaza hewa katika nyumba nzima ya kuku. Kwa hiyo kuku wote wanapata hewa kwa wakati mwafaka. Na system hii hapa mnayoiona hii ni thermometer, ni temperature hii ambayo inatumika kupima temperature ya ndani ya nyumba ya kuku. Kwa sisi tunaangalia kila siku, lazima tuangalie hii, ambayo hii system hii inatuonyesha sisi joto aidha kubwa au joto dogo. Kwa hiyo sisi tunaweza kujua bwana sasa hivi hali ya hewa ni ya joto limepanda au limeshuka, ambapo tunaweza kucontrol kwa kusawazisha. Si kama hizi bata mnavyoziona, tunaweza kusawazisha, yani kucontrol hewa ndani. Kuna system nyingine ambayo tunatumia katika kuingiza chakula katika nyumba ya kuku. Nje kuna tanki, kuna selo ni nje hapo, ambapo chakula kikitoka Dar es Salaam lazima kwanza kije nje hapo. Tunakiingiza kwenye tanki, ni kama leo Jumanne ambayo ni siku yetu sisi ya kupokea chakula kutoka Dar es Salaam. Na kikija chakula kwanza tunakiingiza kwenye tanki.
kwenye tanki letu laweza kuhifadhi chakula, gunia za chakula mpaka polomia, ambapo tunakiingiza ndani ya tanki silent tunaita kwa Kiingereza, ambapo tunaweza kutumia siku tatu, siku tano mpaka siku sita. Kila Jumane sisi lazima tujaze chakula. Tukishajaza kwenye silent chakula sisi tunatumia mashine za ndani, yani kuna mashine nyingine ndani, pipe hii kama mnavyoiona inatumika kupelekea ndani chakula, ambapo sisi kuna mabesin maalum yale, kila trough moja ambayo njia ya chakula ya kulishia kuku ina bakuli lake. Kwa hiyo sisi tunatumia mashine maalum, tunajaza kwenye mabeseni yale, ambapo tukibonyeza yale, tukiwasha mashine wenyewe zinasambaza. Na kuna mfumo mwingine, ni mfumo wa mbolea, yani tunaita kuita ni kinyesi cha kuku, yani pia kuna mashine zake ambazo tunawasha sisi, na kila asubuhi ndio tunatumia katika kutoa mbolea, yani katika hii nyumba yetu ya kuku. Kusema kweli, hayo ni maelezo mafupi katika mfumo huu tunaotumia katika yani katika nyumba yetu hii ya kuku, katika hii kampuni yetu ya MAP. Na ni mfumo huu kwa Zanzibar, nimeona ni mfumo mpya, na ni mfumo ambao ni new system ya hapa katika kampuni hii ndio imeanza. Sijawahi kuona sehemu nyingine katika Zanzibar. Ni mfumo rahisi, ni mfumo yani wenye tija, ni mfumo ambao unalinda yani kuku hawezi kupata maradhi kama mifumo nilivyoona mifumo mingine kuku ambao wanaikwa kwenye sakafu. Kwa sababu mfumo wenyewe huu ni biosecurity. Biosecurity ni system ambayo ile toka kama mlivyoona mtu yote anapokuja hapa lazima kwanza apigwe dawa, gari kija lazima ipigwe dawa, haruhusi mtu mwingine ambaye hausiki katika mfanya kazi kuingia ndani ya nyumba ya kuku, na kila anayeingia katika nyumba ya kuku lazima awe na nguo maalum za kumlinda yani kama kuna maradhi au kuna nini asiweze kuingiza ndani ya nyumba ya kuku. Na si kila mtu anaingizwa katika nyumba ya kuku, ni hasa ni wafanyakazi tu. Ikibidi kumetokezea tatizo, ni dokta tu ambaye anaruhusiwa kuingia ili kutizama kuna tatizo gani, ili aweze kutufahamisha tuweze kutumia dawa gani. Kusema kweli, ni mfumo rahisi, mfumo yani unotija, ni mfumo ambao una tija kubwa sana kwa